Basi mbele ya yote tutamshukuru Mungu na tuombe. Mtakatifu, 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 Mungu mjuu sana, naalika uwepo wako katika ratiba ya mafundisho. Ongea na kila mmoja anayenifuata, Roho yako atende kazi yake katika jina la Yesu Kristo, amina. Leo tutajifunza uvivu kuwa kama ni kifo. Leo si tofauti na mafundisho ama enseignement. Nakuletea enseignement, mafundisho kuhusu uvivu. Na ungekamata kalamu yako na karatasi, kwani tutaenda mbio sana. Tunakamata Mezali 12 sura yake ya 17. Chakula cha udanganyifu ni kitamu kwa mtu, lakini nyuma kinywa chake kitajazwa mawe. Nitasoma na Kifaransa, isha ili inakuwa ya muhimu sana. Proverbe 20:17 inasema hivi: l'épée du mensonge est doux à l'homme, plus tard sa bouche est remplie de gravier. Ndugu yangu, umealishia namna gani? Pesa zako zinatoka wapi? Pesa zako si pesa za kuiba kwa uongo. Pesa zako huzipate tu kwa kwenda kuiba watu ama uko contrefacteur kwa Kifaransa. Unaweza kupata pesa kwa haraka kwa kuwadanganya watu. Pesa zako haiko za njia nzuri, kwa sababu Mungu alisema hakika kwa jasho utapata chakula. Lakini pesa zako unazipata tu kwa urahisi tu kwa kusema uongo. Lakini Biblia inasema kwa mwisho hiyo chakula itageuka kuwa gravier. Sijui unajua gravier, hiyo mawe madogo ambayo tunajenga nayo. Ndugu yangu, unaweza kujisifu umekuwa na pesa kulishinda watu, lakini watu wanatambua na kufahamu kama pesa zako umezipata namna gani. Mwisho wako ni mbaya. Nitaenda nikusema hiyo iko enseignement. Uandike Mezali 6:8-10. Utalala hata wakati gani wewe mvivu? Kulala kidogo, kusinzia kidogo, kugunja mikono kidogo, kupata usingizi. Mvivu unapenda nini? Kusinzia. Fasta sema kusomnole, unajigunja. Mezali 19:19 shairi la 15 na 16. Uvivu unaleta usingizi mzito, na nafsi ya uvivu itaona njaa. Sina maelezo mingi ndugu, ni mafundisho uandike. 16 inasema hivi kwa hiyo kitabu cha Mezali 19: mwenye kushika amri analinda nafsi yake, lakini yeye asiyeangalia njia zake atakufa. Ndugu zangu, hapa ninaenda na maamri na zinafuatana kabisa. Unifuate mzuri, kwa sababu ukizifuata utakuwa umelinda nafsi yako, lakini ukapuuzi hii mafundisho utakufa. Fikiria nafsi yako ama maisha yako. Wakati wanakukataza kitu, kama uko unafika kwa daktari anakuambia usikule hiki na hiki na hiki, acha kufanya upuuzi. Ndugu yangu, wakati wa daktari anakuandikia regime alimentaire ama gizi ya kukula chakula, ama wanakuandikia kuwa wanafanya mazoezi kila asubuhi, kunywa maji mengi, ndugu yangu, usipuuzi, kwa sababu ni kwa nafsi yako, ni kwa maisha yako, ni kwa afya yako. Ndio Biblia inasema Mezali 19, mwenye kushika amri analinda nafsi yake, lakini yeye asiyeangalia njia zake atakufa. Ndugu yangu, utakufa. Ukijiona umekuwa na conflit familial ama hamuelewani katika jamaa, linda nafsi yako, shika amri, angalia namna gani ya kumaliza hiyo tatizo, kwa sababu utakufa. Kuna ndugu amekusaliti, lakini anakusaliti leo, anakusaliti kesho, anakusaliti kesho yake.
lakini wewe haupendi kuachana naye, unapenda tu mpaka kuue. Mezali nasema l'homme prudent voit le mal de loin et il se cache. Hiyo ni Zaburi. Mtu wa hekima anaona hatari mbele na anajificha. Jifunze kujificha. Mezali 12 shairi la 13, usipende usingizi isiwe ukakuwa masikini, fungua macho yako na utashiba. Nawaza unanisikia vizuri ndugu yangu. Hapa ni mafundisho tu uandike. Nikisema Mezali 12 shairi la 13. Katika shairi hili nilipenda nikupatie shauri moja. Mvivu hana la kusema hata katika jamaa, hata katika kikao. Wakati wanapangilia vitu kabambi, atasema nini kwa sababu hana kitu atapana. Tena hakuwa na msimamo kwa sababu hana pesa. Hivi jikinge sana na uvivu. Kataa uvivu ndugu yangu. Mezali 23:21. Mezali 23 shairi la 21. Maana mlevi na mlafi wataingia umaskini, na utepetevu mtu na nguo za kupasuka. Hii shairi liniomba nisome kwa Kifaransa kwa sababu Swahili nao sio rahisi. Inasema hivi: car l'ivrogne est celui qui se livre à des excès, sa pauvresse et l'assoupissement fait porter des aïeux. Hiyo ndio mango za kupasuka. Wale walevi na wakupenda sana raha. Wathesalonika ya kwanza sura 3 shairi la 10 inasema, kwa maana hata wakati tulipokuwa kwenu tuliwaagiza kama mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Hiyo ni agano jipya. Ndugu yangu, kama wanakuima kwa chakula, sio dhambi kama hukufanya kazi. Kula chakula ya jasho yako ndugu yangu. Kupitia mafundisho hii tunataka piganisha uvivu. Kama hii uvivu umeuriti kwa wazazi ama kwa mazingira, ndugu yangu, kuna watu wengine wazazi ndio wameleta uvivu. Baba yako ni mvivu, na jua anaikala tu nyumbani, hana cha kufanya, hana mpango, hapendi kwenda hata kwa shamba, hapendi kufanya kila mpango yoyote, hapendi kujifunza hata iwe kazi ya kujenga manyumba, iwe kazi ya kugoropa manyumba, kwa sababu hiyo yote ni kazi. Sasa kama umekumalia katika mazingira hii na kwa bahati mbaya umekuwa na watu wa kuwasaidia tu, toka katika hiyo hali, kwa sababu umezaliwa katika mazingira mabaya, unaweza ukajiokoa. Kupiganisha uvivu, unaweza umekuwa na ndugu yako mvivu, ukamtia kwenye mazoezi. Mezali 31:27, umupe mapato ya mikono yake na kazi zake zimsifu malangoni. Upatie Mungu wenyewe ulitumikia. Mungu hahitaji moja ya 10 ya pesa ya wizi, lakini zinazotoka kwa kazi ya mikono. Unanisikia mzuri? Usije ukadanganya Mungu na pesa ambazo uliiba. Waefeso sura 5:14. Waefeso sura 5:14. Kwa hivi anasema, amka wewe unayelala usingizi, na ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Uvivu ni kama kifo. Wewe unayeishi katika uvivu, amka kabisa, Kristo akuangazie. Ndugu yangu, kama mashairi imekupita, utaomba hivi nikutumie. Hali 8 inayoonyesha uvivu. Ya kwanza ni kukosa uamuzi, manque de décision. Mvivu hana uamuzi fulani, anakosa lengo. Hiyo ni ya pili. Manque de but, hana lengo, anaishi tu kama kipepeo tu. Hali ya tatu inaonyesha uvivu, si mwepesi kutenda kitu, na kitu ya kufanya kwa siku moja anakifanya kwa siku 3 ama wiki ama mwezi. Hali ya 4, anapenda usingizi. Hali ya 5, anafanya kazi za wengine. Ndugu, jifunze kazi yako mwenyewe. Kuna kufuga.
Ufugo hata kama unafanya kazi uko mfanya kazi, lakini jifunze hata kazi za nyumbani ufuge. Leo watu wanafuga, watu wanalima. Kazi zinazotosha kwa mshahara zitume shambani, ama nunua hizo sungura na ukafuge. 6, anapenda urahisi na kujifurahisha ama distraction. Anapenda vitu vya urahisi, hapendi avuye jasho. 7, anavuna mavuno kidogo na anatulia. Ndugu yangu, jifunze kuvuna mengi. 8 inasema mvivu ni muasi, ni mrebel kwa Kifaransa, kwa sababu ule uvivu wake, anasema wengine ndio wanamtesa. Ndugu yangu, kama uko mvivu na umesema kila siku unasema washajivunia pesa hao wenyewe na wametutesa, kama tuko hivi ni kwa sababu ni wachoyo. Ndugu yangu, unatumika saa ngapi kwa siku, kwa mwezi, kwa wiki? Hizo ni hali tu ya wavivu, wanakuwa waasi ama warebel. Sasa namna gani kukombolewa toka uvivu? Tutaanza kwa mwanzo. Ni kwa jasho utapata mkate wako. Kama hujui kutoa jasho, jifunze kwanza leo. Kama ulikuwa tu mwizi, sisi tulivyoanja mali yako, rudisha yenyewe uliiba. Anja kazi, usilale tena. Hiyo ni ya 3. Na kwa mwisho, panga agano jipya. Kujua kwamba yote inatoka kwa Mungu. Ukamata engagement na wewe kwamba Mungu aliumba mbingu na dunia na vyote vinavyojaa ni mali yake. Ukajiweka kwa kazi na kumuomba, atakupatia kama wengine. Wewe si tofauti na wengine, na Mungu akubariki. Hapa ilikuwa mtoto wenu Jackson Mupishi Kianamire. Ninawashukuru sana kwa kutufuata. Ubarikiwe zaidi sana. Na ombi langu kwangu hivi, sote tujifunze kwa hiyo mahubiri. Na hiyo mashairi nimeandaa kwa ajili yenu, mkaitaka gizi tumeishuka nayo. Kama kwenye ilipita bila kusikia, unaweza kuniomba na kutumia. Na mbarikiwe na Bwana. Amina.